Francis Kumba Ndulane. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu wote Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa madini, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano. Nenda kapumzike kwanza. Paka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndiyo ukweli, sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi kaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu.